Mtihani wa kitaifa wa KCSE umeng'oa nanga asubuhi ya leo. Hujambo na karibu, hii ni ndani ya Kangwana Media. Nami ni Charles Kangwana. Jumla ya watahiniwa 184,263 hii leo asubuhi wameanza kufanya mtihani wao wa kitaifa wa KCSE almaarufu Kenya Certificate of Secondary Education. Mtihani huo unafanywa chini ya mwaka mmoja baada ya mtihani mwingine wa mwaka 2021 kufanywa mwaka huu na kukamilika tarehe 1 mwezi wa 4. Ni habari ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa kina na urefu. Kumbuka hii ni ndani ya Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana. Tazidi kukuarifu mengi zaidi, usiende mbali. Kisha umesubscribe ili uzidi kupata mengi zaidi.